Katika miaka ya hivi karibuni, manabii wengi wa kujitawaza wenye mienendo isiyo ya kawaida au ya ajabu ajabu wamejitokeza nchini Kenya. Tokea manabii kama David Owor, James Nganga na Victor Kanyari miongoni mwa wengine. Lakini wachache wamekuwa wanawake na hata wachache zaidi wamekuwa na athari za kudumu kama Mary Akatsa, mwanzilishi wa kanisa la Jerusalem Church of Christ lililoko mtaani Kawangware jijini Nairobi. Mnamo Juni 11 mwaka 1988, Nabii Mary Sinaida Akatsa alikatiza kipindi cha uimbaji na kuwaarifu waumini wake kwamba mgeni wa pekee angewatembelea. Muda mfupi baadaye, mwanamume mrefu aliyevalia kanzu na kilemba cheupe alitokeza. Punde watu wakaanza kupaza sauti na kumuita Yesu, huku wakilia na kutubu dhambi zao. Tulimuuliza Mary Akatsa kuhusu tukio hilo. Watu wao wanasema kuna wakati Yesu alikuja hapa kanisani 1988 na akatembelea na ukamkaribisha. Unajua wao nafuata mambo ya watu vile wanasema. Ndio tumekuja kukua. Mimi sipati mambo ya watu vile wanasema. Sauli wale walisema nikikwambia leta hapa utawalete. Kwa bila utawalete, mimi sitaki kusikia watu walisema. Nataka uniambie ati Yesu alikutuma. Na bila alikutuma aliyekwambiaje? Na alikutuma hivi. Lakini kuniambia watu wanasema ati Yesu alikuja hapa. Watu wanasema, unajua hata ukioa bibi mzuri utasemwa. Ilikuwa mpaka kwa magazeti. Ukifaa wacha kuniambia. Si hata mimi sawa na yekwanga kwa makaseti wakitusiwa. Kwa urongo. Si hata mimi nitatusiwa, kwani mimi ni nani? Ugumu wa Mary Akatsa wa kuzungumzia tukio hilo pengine unatokana na shutuma nyingi zilizoelekezwa kwake siku chache baadaye. Baadhi ya watu wakiwemo viongozi wa dini walimpinga vikali na kusema kuwa mgeni huyo hangekuwa Yesu. Fred Omido, ambaye ni mbunge wa zamani wa Makadara, alikuwa mfuasi wa Mary Akatsa wakati huo. Yeye hata hivyo hakukubaliana na waumini wenzake. Sikuwa katika hiyo ibada. Lakini walisema Yesu, Yesu ameonekana. Na mimi sikuamini hiyo wakati huo, maana nilijua kwamba Kristo amesema atakapokuja, atakuja katika mawingu. Na kila jicho litamuona. So hiyo nilifikiri hakuwa Kristo angeweza kuja pale.